tutambue kwamba kuna mwito wa Mungu aliye hai. Wewe kama Timotheo lazima usimame kwa neema ya Mungu. Anahitaji nini kwa maisha? Usione wanakuja kwa mkutano wanatemboka Danieli kwa hisi. Mestahimili vyote. Yeah. Mazito. Yenye singe ngoja. Siku moja nilikuwa naenda kuombea mtu kula sembo, kula sembo. Yes. Peter asembo. Asembo pinyi mabea, pinyi maru maembe. Huko huko. Asembo. Nikaondoka. Siko na fedha kwa nyumba. Kaambia mwenzangu nimebaki na shilingi 20 pekee. Na ninaenda safari. Na mwenye ananipeleka safari hata hajagharimika chochote. Ananipeleka tu safari. Hana chochote. So nakusii Mungu aliyenipea wewe atakupa atakutunza. Shilingi 20 zenye niko nazo ndio hizi, tafadhali kubali. Sikumpiga, sikumtusi, sikumsengenya. Yes. Lakini akata kona 20 bob. Yes. Na ni kweli kuachia bibi 20 bob ni kitu cha aibu. Bibi anakiangalia mara tatu. Akanirushia. Anaangalia. Kunirushia nami nikaokota nikamwambia asante, kumbe nimemtusi. Alikutupia. Haleluya. Ikabidi lazima sasa ikuwe sasa ni kituko na mazika huko kwa hiyo nyumba. Ah, kweli kabisa. Hey, matusi kaanza, na mimi kajua na mjuanga huyu ni mwenda simu kidogo. Sasa mimi ni kuponyoka, shati imeshika, shati imeraruliwa. Shati imeraruliwa na naenda, mimi sikujali imeraruliwa. Nienda. Nimeshika Biblia hapa na kimbio. Si, nakimbia nile nitumikie Mungu, mimi sitaki kujua. Nikakimbia. Wala sibiwe. Sikimbii ati nataka amenishinda. No, my urge is to serve the Lord. Kwa sababu sijamkosea sina. Kuna ingine ya kuongea. So, lazima nikimbie. Lazima ukimbie. Mbio. Sababu unaenda kwa neno. Mbio. Wakati niliona nimefika hapa nikajipangusa jasho nikagundua shati imeraruka mbaya. Nikaitaki ini vizuri. Nikaitaki ni vizuri kabisa. Kaeka kwa juu. Nikajaribu. Kachikasa. Wewe ungeenda kuombea mtu kweli? Nienda. Uzuri. Yes. Mungu ni mwema.